Kama utaangalia video hii mwanzo hadi mwisho, basi na kuahidi hadi mwisho wa video hii basi utaweza kwenda kutengeneza a professional YouTube channel, yani YouTube channel ya kiprofessional ya kitaalamu zaidi. Sasa nikiongelea mitandao ya kijamii ambayo inalipa vizuri sana, mimi siwezi acha kutaja mtandao kama YouTube. Ni moja ya mtandao unaolipa vizuri sana kwa content creator wengi sana. Mimi nikasema ndo mtandao namba moja ambao unalipa vizuri na unatengeneza matajiri wengi sana. Sasa hapa Bongo tunaona ma content creator wengi sana wamenufaika au wameweza kutoboa maisha kupitia YouTube channel. Sasa vigezo vya YouTube channel, ukishafungua YouTube account ya au YouTube channel yako ukishafungua, vigezo vya msingi ni unatakiwa na subscribers 1000 na masaa yasiyopungua 4000. Then kisha kuwa na hivyo, una apply monetization, ukishakubaliwa unaingia na unaanza kulipwa. Unaweza kuona hivi vigezo ni vigumu sana, lakini kama utajifunza mbinu mbalimbali za kuendesha account yako ya YouTube, basi hivi vigezo ni rahisi sana na nitafundisha hapa ndani ya Gabizo Tech. So make sure wewe una subscribe kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unatembelea channel yetu. Okay guys, twende nikakuelekeze namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza a professional YouTube channel. Guys, ingia katika app yako ya YouTube kama unavyoweza kuiona. Hii ni app yangu ya YouTube. Then ingia hapa simbwendi kwa you. So kama unavyoweza kuona, hiyo ni email yangu na hapa kuna maelezo, kuna Google account na nini, kuna switch account. So utagusa sehemu hapa view create account. So ukifika hapo sehemu ya create account, hapo unaambiwa ujaze, uandike name. As you see hapo ndaika sehemu ya name, kuna sehemu ya endo, nitaanza na sehemu ya name. Then kwenye sehemu ya name hapa nitaandika jina la channel yangu. Miraka nimeandika channel yangu inaitwa Gabizo TV. Kama unavyoweza kuona Gabizo TV. Then endo yangu imekaa Gabizo TV, sitotaka kubadilisha endo. Nitakuja sehemu ya ku choose profile picture. Nenda tafuta picha yangu naitaka. Hiyo kama profile yangu. So hapa natafuta picha yangu naitaka. Ikae kwenye upande profile. Ndafuta. So ni zibeta kama ungekuwa umeandaa kila kitu, lakini mimi sikuandaa profile picture yangu. Mimi nimeweka hii hapa, hiyo ndio itakuwa kama profile picture yangu. Unaweza kumtafuta graphic designer akakutengenezea logo, then hapo utaanza create. Okay, hapo usha create channel. So kuanzia hapo utakuwa umeshatengeneza channel yako ya YouTube, inakuwa bado wewe ku upload. Kama unavyoweza kuona, nitagusa sana view kwa sababu kuna vitu hapo inabidi niongeze. Nitakuja sehemu hii hapa ya hapo ni channel yangu, inaonekana nimefungua mambo gani. Nitakuja sehemu ya penseli hapo ya alama kuandika, nitaanza kuongeza vitu. Hapo kama sehemu ya description, hapa ni sehemu ambapo utaelekeza channel yako inahusiana nini. Kama hapa nasema naandika karibu ndani ya channel yetu ya Gabizo TV. Nitaweka hii channel yetu inahusu mambo, labda let's say inahusu maswala mazima ya michezo. Nitaelekeza nini channel yangu inahusiana vipi, content zetu unawezaje kutupata. Lakini hapa naika simple tu, ila sehemu hii hapa ni kuandika description yako ya maelezo kuhusu channel yako. So nikishaandika maelezo yote hapo pia unaweza kuweka social media zako, nini unapatikana wapi, ili hata mtu client mini subscribers anakija sehemu hii anapata details zote kuhusu yana na wewe na channel yako inahusiana nini, channel yako inahusiana mambo gani, yote hapo. So baada ya kuandika maelezo yangu yote, nita click save hapo juu, nita click save. So hapa description yangu itakuwa ni save na channel yangu inaonekana kama hivi. So bye bye, until next time. Hapo ndo tutachana na channel yetu YouTube.